Chakula cha ubongo siku ya leo, karibu tuangazie mawili matatu kuhusu maisha ya kila siku ambayo twaishi mimi na wewe. Na ama kwa hakika katika haya mawili matatu utakwenda kuondoka na kimoja ama kiduchu kabisa, lakini ama kwa hakika hautoondoka bila kitu. Yote kwa yote ni kuambie tu, maisha ndio haya haya. Fanya kazi kwa bidii, huku kila hatua ukimtanguliza Mwenyezi Mungu. Mimi ni ndugu yako Dastan Freddy Kamala. Tafadhali nifuate mpaka tamati, lakini itakuwa poa vizuri ukipata wasaa, tafadhali nifuate katika mitandao mbali mbali ya kijamii, Facebook, Twitter, Sanjari na Instagram, na kote huko natumia jina moja tu, Dastan Freddy Kamala. Maisha ndio haya haya. Fanya kazi kwa bidii, huku kila hatua ukimtanguliza Mwenyezi Mungu. Naam, kila jambo mtangulize Mwenyezi Mungu. Kuna mtu amenunua TV baada ya watoto wake kufukuzwa kwa jirani, eti kwamba wanachafua makochi ya watu kila wanapokwenda kuangalia TV. Makochi yenyewe ambayo yanapelekea wanao kutukanwa, ukiyaona utacheka ufe. Halafu ka TV kenyewe kadogo, lakini hako wako jirani anawasimangia wanao, usijali, fanya kazi kwa bidii, nunua ya kwako. Kuna mtu amejenga nyumba yake baada ya kuchoshwa na kelele za mwenye nyumba. Yani kuna baadhi ya nyumba ukipanga ni kero kweli kweli. Unaweza ukatukanwa matusi ya ajabu ajabu, ila mtu ambaye anakutusi hana mbele wala nyuma. Yani ukimwangalia mtu mwenyewe umemzidi kila kitu, isipokuwa yeye amekuzidi ana nyumba. Wakati mwingine inakera. Kuna mtu amefungua biashara yake baada ya kuchoshwa na mshahara wa masimango. Kufanya kazi kwa watu kuna shida wakati mwingine. Kazi unafanya, ukiomba mshahara unaambulia kupata matusi na kero. Utadhani unaomba msaada, kumbe ni haki yako ya msingi. Unadai miezi sita, unapewa mwezi mmoja na kashfa kibao. Kweli, ukitaka shari, dai chako. Kuna mtu ameenda shule baada ya kuchoshwa na manyanyaso ya bosi. Bosi yuko na degree moja, basi anasumbua wenzie kweli kweli. Nikwambie ndugu yangu, kama unayo nafasi, rudi shule. One day yesi, barasemaga batoto bamujini. Kuna mtu kafungua kanisa lake baada ya kuchoshwa na barua za onyo kutoka kwa wakubwa na kuhamishwa kila mara. Wahenga walisema ni hatari kujua kumpita bosi wako. Unatoa pepo na wakati bosi wako hajawahi kutoa pepo, kipi wategemea kama si kupewa barua za maonyo? Kuna mtu kafungua baa yake baada ya kuchoshwa na makofi ya mgongoni kutoka kwa meneja wake wa baa. Nyie acheni, huko kwenye mabaa kuna mambo hatari. Kama unabisha, nenda kaulize dada zetu, watakwambia. Kuna wakati huko baa unalipwa kwa idadi ya chupa za bia unazouza. Kuna mtu kanunua roli lake baada ya kuchoshwa na kelele za mke wa bosi. Gari bovu, ukichelewesha mapato kwa bosi unatukanwa kama mtoto mdogo, na wakati nyumbani mke anakuita shujaa na watoto wanakuita mshua. Kuna mtu leo hii amepanga chumba chake baada ya kuchoshwa na visa vya shemeji yake. Tangu ahamie kwa dada, kila siku dada alikuwa anapigwa. Pale apigwi dada ujue. Kuna jamaa mmoja alikwenda kumtembelea shemeji yake. Sijui dada yake alimkera kipi shemeji yake. Shemeji akaanza kutukana, akasema kwamba humu ndani hakuna watu, kuna mende tu. Manake dada, kaka, wote ni mende tu. Kukaa kwa mashemeji ni mateso. Mungu ajalie wote wanaokaa kwa mashemeji zao wapate pa kwao. Ila kama shemeji akutesi, mnaishi freshi, ana masimango, mambo ya kobie, safi, muombe kwa Mungu.
lakini usiboteke, ondoka, tafuta pa kwako, maana mtu chake Bwana. Mwanaume akizinguliwa anatafuta cha kwake. Mwanaume akizinguliwa hatangazi, anachukua hatua. Ukiona unapigwa teke, tambua wewe ni tishio. Acha kulialia, amka ukafanya mambo ya kutisha. Teke la adui likupeleke mbali, sio mbele. Naam, teke la adui likupeleke mbali, sio mbele. Nikwambie tu, yote kwa yote, watu wengi kwenye hii dunia, hasa nchi kama Tanzania, watu wengi ni matokeo ya mimba zisizotarajiwa. Mimba ambazo ziliingia bila mpango na zikagoma kutoka. Mwisho wa siku mwenzangu na mie ukazaliwa. Ndio maana unatusumbua mtaani sana. Kila jambo baya ni wewe. Kuna watu wasingetoa mimba leo hii wangekuwa na watoto zaidi ya 50. Sikia nikwambie sister, kutoa mimba hakukufanyi kuwa binti, bali unapotoa mimba unakuwa mama wa marehemu. Ukweli unakera, lakini wacha niseme, liwalo na liwe. Ewe kijana, sikia nikwambie. Ewe binti, sikia nikwambie. Ni hatari sana kuwekeza nguvu na mali kwa mchumba wako, maana lolote laweza kutokea wakati wowote na mwisho wa siku ukajiua. Jamaa mmoja alimfungulia duka mchumba wake. Wateja wakamuoa mchumba wake. Binti mwingine aliiba pesa kwao akampa mchumba wake afungue biashara ili watajirike waenjoy maisha. Jamaa akafungua biashara. Alipopata utajiri akamkataa binti kwamba hawezi kuwa mwanamke mwizi. Hata wale waliosomesha wachumba zao waliishia kulia na kujinyonga. Ndugu yangu, usiwekeze sana kwa mchumba wako, maana hakuna mtu mwenye mchumba mmoja. Utasomesha kumbe anayeoa mtu mwingine. Utasomesha kumbe anao wengi kama wewe. I say, kwa hali ya maisha ilivyo ngumu, ukipatwa na kesi inayohitaji faini ya shilingi 500,000, wengi wataishia jela. Naam, kwa hali ya maisha ilivyo kwa sasa, kama ukikumbwa na kesi na faini kawa shilingi 500,000, wengi wataishia jela. Hapa hakuna cha mtumishi wa umma wala cha nani, maana hata watumishi wa umma wengi wanalipa mikopo. Ukiwakurupua ghafla tu 500,000 ya fasta hawana, yani hawachomoki. Hata ukiwapigia jamaa zako wakupe 100,000, ukipata hata wawili tu, shukuru Mungu. Japo huwezi kusemea mfuko wa mtu, ila huku mtaani twajuana. Wengi tuko juu ya mawe. Ukweli ni mchungu, lakini wacha tu ni useme. Nipo hapa mtawala, mnifate, mnipige, mniue. Lakini kingine ni kuambie tu, katika majira ya sasa tulionayo haya, naam, nyakati kama hizi tulizonazo, kama unamiliki simu ya smartphone, simu janja, itunze sana. Naam, kama unamiliki simu yako ya smartphone, itunze sana. Maana ikiibiwa hiyo au kuharibika, kupata nyingine ni mtihani kweli kweli. Kundi la Afrika wakienda Ulaya wanaitwa wakimbizi, lakini kundi la wazungu likija Afrika wanaitwa watalii. Kundi la Afrika wakionekana porini ni majangiri, lakini kundi la wazungu wakionekana maporini ni watafiti. Hapa napo kuna shida. Analiwa mjinga, anakula mjanja. Ukiwapatia chakula maskini unaitwa msamaria mwema, lakini ukiuliza chanzo cha umaskini wao unaitwa mchochezi. Hii ndio Tanzania, hii ndio Afrika. Mwafrika akifa akazikwa, baadaye katokea tukamuona tena, anaitwa mzimu, anaitwa mzukule. Mzungu akifa baadaye ikatokea tukamuona tena, anaitwa malaika. Ukitembelea kaburi la mzungu umeenda hija. Ukitembelea makaburi ya Waafrika umeenda kuanga. Ndio maana makaburi ya Waafrika ni vichaka tupu,
na wakati makaburi ya wazungu ni uzunguni, ni ushuani. Yaani makaburi ya wazungu huko wanafanyia pati, huku kwetu makaburi yetu ukifanyia pati kaburini, watu wakakuona, kamwe kwako hawawezi kukanyaga, maana wewe ni mchawi. Yote kwa yote ni kwambie, kila aliye juu ushuka chini, lakini si kila aliye chini upanda juu. Naam, kila aliye juu ushuka chini, lakini si kila aliye chini upanda juu. Unaweza kuanzia chini na kubakia huko huko chini hadi kifo chako. Habari za hata mbuyu ulikuwa kama mchicha zinahitaji umakini mkubwa kabla ya kuziparamia. Unaweza ukawa mchicha na kubakia hivyo hivyo mchicha mpaka unakufa. Binadamu ni kiumbe wa ajabu. Naam, sisi ni watu wa ajabu. Kila mtu anamuomba Mungu ampatie maisha marefu, na wakati kila mtu hataki kuzeeka. Ni sawa pale unapotamani kwenda mbinguni halafu hautaki kufa. Sikiliza, huwezi kushinda mashindano ya ngumi bila nundu. Nenda kapambane. Unampenda asiyekupenda, anayekupenda humpendi. Naam, unampenda asiyekupenda, anayekupenda humpendi. Wakikuuliza kulikoni, unasema mapenzi ni upofu. Sikiliza nikwambie, asiyekupenda achana naye. Ukilazimisha, ukifosi, atakutoboa macho ili uwe kipofu kulikweli. Kwanza maisha yenyewe haya magumu. Kupenda visivyopendeka ni ujinga na kupoteza muda tu. Mimi nikwambie tu, sio kila tatizo lazima utumie nguvu kulitatua. Naam, sio kila mgogoro utumie nguvu kuumaliza. Ukitaka uamini kwamba inawezekana kutatua mgogoro kwa njia ya amani, kwa njia ya upendo, bila mabavu, bila nguvu, subiri mbu atue kwenye korodani, alafu mnase kibao kama ambavyo unamnasa akiwa mkononi au akiwa kichwani. Fanya hivyo. Thubutu. Hauwezi kufanya hivyo. Hii maana yake ni kwamba njia za kumuadhibu mpenzi wako anapokosea zipo nyingi tu. Sio lazima umtie ngeu. Sio lazima umtie kiberiti. Sio lazima umkate makofi. Za kuambiwa changanya na zako. Ukiongea na mtu kwenye simu, mkimaliza maongezi, usikate simu haraka. Sikiliza, kuna yale maneno ya mwisho yale ni muhimu sana katika maisha yako kuliko maongezi yote mliozungumza. Naam, ukiongea na simu na mtu, mkimaliza maongezi, usikate simu haraka. Kuna yale maneno ya mwisho mwisho ambayo yazungumza, hayo ni muhimu sana. Unaweza kusikia akisema huyu bwege tu nishampanga, ama akisema ili buzi tu nalichuna. Labda anaweza kukuita fala, kumbe wewe ni mkewe. Kuna watu wanasema kwamba pesa sio kila kitu. Sawa, kweli pesa sio kila kitu. Lakini hakikisha unazipata pesa kwanza, ndipo ongee huo upuuzi wako. Ukiwa huna pesa, hata ndoto unazoota zinakosa mpangilio. Mara unaota uko kisimani, mara kisima kinabadilika kinakuwa banda la kuku, mara kuku wanabadilika wanakuwa nyoka, wanaanza kukufukuza wakugonge, unapiga makelele, unawaamsha nyumba nzima. Yani yote tu ili mradi tu uteseke. Jamani, tutafute pesa. Pesa inaleta utulivu, na hadi ndoto ambazo unaota zinakuwa ndoto nzuri. Ndio maana wakasema usimwamini mtu, subiri ashike hela. Mwafrika akiwa hana hela ananena kwa lugha, yani bila mpangilio. Akizipata anaongea Kiingereza. Unapozinguana na mpenzi wako, usiwe na tabia ya kumshtaki kwa ndugu zako. Maana siku mkisameheana, mkipatana, ndugu zako hawatamsamehe. Naam, unapogombana na mkeo, mmeo, mchumba wako, usiwaambie ndugu zako, vingine mezea. Maana wao watamchukia, hata wewe ukimsamehe wenyewe hawatasamehe. Kingine ni kwambie, hakuna matumizi mabaya ya pesa. Naam, hakuna matumizi mabaya ya pesa. Shida ni kwamba
pesa hazipo. Kama hauna pesa, hata ukiona mtu kanunua kagari kamwanae, utasema ni matumizi mabaya ya pesa, bora angenunua debe la unga na maharage. Ndugu yangu, tafuta pesa zako ili uache kuumia kwa matumizi ya wengine. Yote kwa yote, ndugu yangu. Ndugu yangu, usiache kuomba kwa Mwenyezi Mungu. Mungu wetu ni mwema kila wakati. Naam, usiache kuomba. Maombi ubadilisha maisha. Tabia ya kuomba wakati una shida ni kumfanya Mungu wa dharura. Naam, wako ambao wanaomba wakati wa shida tu, hilo ni kosa. Kumbuka, ukimfanya Mungu wa dharura, na yeye pia atakufanya wa dharura. Unapoacha kuomba, unaanza kuwa na tabia mbaya. Unaanza kuwa na tabia kama wana Israeli. Unaanza kulaumu, kutukana, kuponda na kunungunika. Unapoacha kuomba, unakuwa mbaya. Unanuka, unapoteza thamani yako. Unakuwa mtu wa hovyo. Unapoacha kumuomba Mwenyezi Mungu, unaanza kufanya makosa ukidhani ni sahihi. Unakuwa na kiburi. Unapoacha kuomba kwa Mwenyezi Mungu, tambua kwamba mwisho wako umekaribia. Unapoacha kuomba, unaanza kuoza. Unapoacha kuomba, unaanza kuona watu wote ni wabaya. Unapoacha kuomba, unakuwa gizani, huoni mbele. Wana wa Israeli hawakuona mbele. Walitumia miaka 40 kufika Kanaani, umbali ambao wangetumia siku 3 tu, walipotea. Unapoacha kuomba, unaanza kushindana na Mungu. Unasema Mungu hayupo. Unapoacha kuomba Mwenyezi Mungu, kila kitu kinaanza kupigana na wewe. Utaichukia hadi sura yako, utaiona mbaya na kuingia harama kuikarabati. Naam, unapoacha kuomba, utaichukia mpaka sura yako, utaanza kuiona mbaya, utaanza kuiona mbovu. Mbio mbio kwenye vitu vingine vingine, sivitaji unavijua mwenyewe. Unatumia sura chwe, umeacha kuomba. Ndugu yangu, omba tu, hata kama ujisikii kuomba. Omba nguvu za kuomba uombe. Omba ya siku kute ya wana Israeli, kutembea miaka 40, safari ya siku 3. Omba upunguze safari. Najua unawashangaa wana Israeli kusafiri miaka 40 jangwani. Usiwashangae wana Israeli, anza kwanza kujishangaa wewe mwenyewe. Unakaribia miaka 40, hata kiwanja huna. Unachomiliki ni redio na kitanda tu. Tuombe ndugu zangu, tukiomba Mungu anajibu. Aombaye upewa. Ukiomba utapata, na utafupisha safari yako, haitokuwa ndefu kama ya wana Israeli. Katika safari ya wana Israeli, mtu aliyekuwa na miaka 50 wakati huo alifika Kanaani akiwa na miaka 90. Bah, hatari sana. Yote hii ni kwa sababu hawakuomba. Safari ikawa ndefu sana. Wewe na mimi tuombe kwa Mwenyezi Mungu. Safari yetu ya mafanikio isiwe ndefu. Maisha ndio haya haya. Fanya kazi kwa bidii. Huku kila hatua ukimtanguliza Mwenyezi Mungu. Kila jambo Mungu kwanza. Ee Mungu wangu Baba uliye juu mbinguni, na kuomba uendelee kuibariki kazi ya mikono yangu. Na kuomba nibariki mimi na huyu ambaye ametegea sikio Dizi FM kwa sasa. Na kuomba mbariki asichelewe kwenye safari yake ya mafanikio. Na kuomba mbariki asichelewe kama wana Israeli. Hiki ni chakula cha ubongo. Nami ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, soiba wako wa juzi, jana na leo, Dastan Freddy Kamala. Shukran.